influence barani Afrika. So akina Mwalema ile upotevu, dhana upotevu ya kwamba saya amekuja, amekuja kuungana nani? William Ruto. Nani amempokea? Sini serikali. So the ile kitu ukikuja osju, hizo ni vitu ambaye kuna mali inalekea. Ule jamaa amepoteza malekeo na kuna mali inalekea. So lazima kuwe na ile ujuzi ya kupigana na serikali kuu. Afrika tutapata mtu kama Raila Odinga. Afrika mzima hatutapata kiongozi wa upinzani kama Raila Odinga. Na itapatikana njia rahisi. Unless tulete maina njenga jinsi anakuja, anaweza kuwa kama Raila Odinga. Lakini hao wengine wote sijui yende wapi, nimekusabia Besigye ameshindwa na Uganda, nimekusabia ule marehemu Morgan Changarai Zimbabwe ameshindwa, Malema ndio huyu anatapatapa kwa sababu ana ile uwezo ya kusema hii mbaya hii nzuri. Lazima ukue na wale wadhamini wanakushikilia. Yeah. Wewe kama mwana Azimio, saa hii Malema akiweza tokea tu, unaweza mwambia nini? Atokee kuenda wapi? Asaidie kwanza inji yao. Mimi sina shida na yeye. Atafute influence Raila Odinga akiendanga huko kwao, aendangi mambo ya siasa. So yabaki inji yao atetee watu ya South Africa. Mimi kuna kitu nasaambia Malema. Mimi South Africa ninatambua Mandela. Au wengine wote hakuna mtu anaweza tambua. Bado nitatambua Mandela. Au wengine wote ni firagozi, hawana msimamo na hawana nia njema na wana njia yao. Yeah. Okay, sahi jana Ruto aliweza kusema the government wameongeza pesa ya wameweka pesa ID kitambo tulikuwa tunachukua bure, sahi itakuwa inachukuliwa na 1000. Renewal of ID used to be free, sahi tutakuwa tunairenew na 2000. Marriage certificate sahi kuna amount yenye you have to pay. Ni nani aliambia William Ruto wa Kenya wanataka kuoa? Ni nani ameambia William Ruto wa Kenya wanataka marriage certificate? Ni nani? William Ruto, hakuna saiva Mkenya anataka kuoa kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Unaoa unapeleka, unaenda kukulisha bibi nini? Unaenda kukulisha nini? Kama nguo ya kuvaa ndio hutaweza kumnunulia. Sasa chakula utaweza kumkulisha. Pili, pesa iko wapi ambayo utalipa naye nyumba? So hizo marriage certificate hata apandishe milioni moja, atapata return 0%. Kwa sababu hakuna Mkenya anaweza sasa unafanya harusi, kwani akili yako ni mbaya? Pesa ya harusi tufanye na kama unaweza fanya biashara au uweke ukule polepole. So William Ruto, hizo ni vitu ya kumbafu ya jinga sana. Hakuna vile utaniambia marriage certificate unataka kuweka sijui pesa ngapi. Hakuna Mkenya ataoa, na tukuoa ni kama kuja tu tukaa. Tunapima maisha vile tunaenda, ama tuoane ile kama ile culture ya kitambo. Tumekubaliana tunaishi. Bora tumezaa, niko na nyumba, nyumbani niko na shamba. Ninasomesha watoto wangu, tunasukuma maisha mbele. So tunataka kuona hii marriage certificate nani atalipia? So William Ruto, kama kuna target ya mambo ya pesa, tafadhali. Ani William Ruto amekanyaga shingo ya Wakenya chini na bado ana ruma. Pili, mambo ya kitambulisho. Kitambulisho, kuna kitu William Ruto ashajua kwamba vijana wengi hawako nyuma yake na wana ID. Pili, anajua kwamba anapoteza mambo ya Central Kenya. Sio ashajua ya kwamba anataka kuweka kiwango ya pesa ili akuja peana Rift Valley free, alafu maeneo zingine hata watabaki jinsi walivyo. Tunataka kuambia William Ruto kama rais wa Jamhuri wa Kenya, commander in chief, rais wa awamu ya tano wa jamhuri wetu, ya kwamba fanya vyovyote uwezavyo, lakini kuna sheria ambayo inatulinda kama wa Kenya kwamba national ID ama hizi document muhimu kama vitambulisho, hizo ni vitu kwa sheria inafaa tupate free, bure, bila kulipa chochote. So tutauliza William Ruto nia yake ni gani? Ati mimi nimepoteza kitambulisho yangu na lipia 2000, si nikae bila ID? Kwani lazima nikuwe na kitambulisho? Ndio unajua William Ruto, hizi ndio vitu na sita kusema. Sijui ni nani anamshauri rais, sijui. Ani umekanyaga shingo ya Wakenya chini na bado una haya unakuja kusema ati nikipoteza vitambulisho ni tutakaa bila kitambulisho? Kwani lazima tunajiriwa wapi na ajira ndio hakuna? Si lazima nikuwe na kitambulisho, na si lazima nipate huduma ya serikali. Si lazima serikali atanidumia nini? Number 1 hakuna dawa, number 2 hakuna ajira. Dini naenda kutafuta kwa mambo ya serikali. So William Ruto, fanya jinsi utakavyo. Hizi ndio kama kuna wale wanashauri president, kama kuna wale mshauri, wao wote ni wajinga kumbavu zaidi. Wanapoteza rais. Rais mgani ambao umeona akikaa, unakusambia kwa ukitaka kitambulisho unalipia 1000.
Hawa washauri ambao wanashauri wa rais wote ni wakumbavu zaidi. Kama kuna mtu alimshauri rais hivyo ndio wakuje kusema. Rais William Ruto kama kiongozi na kama mfalme, anafa, imefika wakati rais atumie akili yake kama rais. Atumie akili yake kama binadamu. Atumie akili yake kama mfalme. Awache hao vinyangarika ambao wanasema weka hiki, weka hivi. Wao ni watu wakumbavu na kuna pesa rais watapata kwa mambo ya vitambulisho. Pili, mambo ya marriage certificate, hakuna mtu ana pesa wanaweza pata. Tatu, hizi vitu sijui mambo ya kama nataka passport, sijui kwa page fulani unalipia kama ilikuwa 3,000, 6,000. Hakuna dunia mzima ambayo anasapandisha kitu from 0% to 100%. Na kuna dunia mzima unaweza pata ati wanapandisha from 0 to 2,000%. Hakuna, hajawahi kuwa. Ni ukumbafu ya serikali ya UDA ndio nimewatumai ona ukumbafu kama hiyo. 0% to 100%. 0% to 1,000%. 0% to 2,000%. Haijawahi fanyika ulimwengu dunia popote. Ni serikali ya wajambazi tumeiona. Hao jamani wajambazi. Wauaji. Mtu anakuua. Pole pole. Mtu amekwambia ulipe ID 1,000. Huyu si ni mtu amekuua tayari. Mtu anakuambia replace ID yako na ngiri mbili. Huyu ni mtu amekuua. Si mtu kuja kunyonge, ni mtu ambaye amekukanyagia kama hii serikali ya UDA. Wao ni wauaji kabisa. So mimi naambia Wakenya mulitaka kuleni na macho yenu. Uhuru Kenyatta alitukataza. Na kama tutaumia, the reality umeona. Hajawajafika hata mwaka mbili na ndio hii vitu ya kumbafu inaonekana. So lazima Wakenya, mimi kama mtetezi wa Kenya, naambia mahali imefika William Ruto hata Rift Valley. Ngoja. Dada yangu, very soon William Ruto atakimbizwa na Wakalenjin ambao wanasema naye lugha moja. Hawakuona tarajio kumbafu kama hii ambayo inafanyika. Hawajaona. Wamekuwa na Moi 24 years. Ukumbafu kama hii hawajaikuwa. Wamekuwa na Uhuru Kenyatta na Kibaki. Ujinga kama hii hawajaiona. The first time wanaona kwa mikono ya William Ruto. Tumechoka na hii serikali ya ugandamizaji. Mtu amekunyaga shingo na baada anakuja leta 9x9 anakuwekelea kwa kichwa. Mtu amekuwekelea 9x9 baada analeta simiti kila 50 anakuwekelea kwa mguu. Anataka kukua kabisa. William Ruto ndio serikali anaenda kupoteza tax mingi. Anafikiria kana gain na anazidi kulose tax. Anazidi kulose. Mambo ya ushuru anazidi kupoteza zaidi. So rais lazima atumie akili yake kama mfalme. Kama anataka kuwin. Yeah. Yo guys, as we end up, kuna nini ya kuongezea? Mimi nataka kuambia wa Kenya. Sheria na katiba letu imeturuhusu. Na imetupea mamlaka. Katika katiba, bara ya kwanza imepea mwananchi nguvu. Inasema nguvu kwa mwananchi ama mamlaka kwa mwananchi. Limefika wakati kama sisi wazalendo ya Kenya yetu tuchukue jukumu letu jinsi katiba imesema ya kwamba power to the people. Lazima tuchukue hiyo majukumu ya nguvu zetu ama hiyo mamlaka tuliopewa na katiba, tuseme enough is enough na tukanye rais wetu William Ruto kwamba mali imefika. Hatuta tolerate nonsense ambayo tunataka kuona kama hizi. Yes, hiyo rais ya kwanza tumeona. Tumeona wengi. Kama ni Mkalenjin tumekuwa na Moi. Kama ni Mkikuyu tumekuwa na Wakikuyu. Tumekuwa na rais mingi hapa, wa rais wa 4 ambao umepita. Yeye ni rais wa 5. So rais yasema juu ya kwamba mambo ya dictatorship na ugandamizaji katika taifa letu la Kenya. Sisi kama vijana tunakubali. Lazima tukambie rais, hii umekosa. Ukitenda haya ni mazuri. Lakini rais, lazima tukwambie Mkenya, either we ni Mkalenjin, Mukikuyu, Mujaluo, Muluya, Mukamba, Masai, Mugriama, Muswahili, Mteso, Mukuria, Mukisi, kabila lolote.